powerful healer. You are the Divine success, my birthright. Divine success, My birthright. divine success. My birthright. Indeed, divine success is your birthright. Kwa ukweli ufanisi wa kiungu ni urithi wako. Last Sunday, we established from the scriptures Jumapili iliyopita tuliona katika maandiko that success is the serving of God's purpose, kwamba kufanikiwa ni kusudi la Mungu, is serving that God's ni purpose kutumikia ile kusudi ya Mungu and promoting the welfare of mankind on earth. na kushughulikia wema wa wanadamu. We saw success is not accumulation of wealth. Tukaona kwamba ufanisi si kuwa na mali nyingi, No, because there are people who have robbed to be rich. maana kuna watu wameiba ili kupata mali. So we can't say they are successful. Kwa hivyo hatuwezi sema wamefanikiwa. So success Kwa hivyo ufanisi is the fulfillment of God's purpose for you on the earth. ni kutimiza kusudi la Mungu kwa maisha yako hapa And as you duniani. are fulfilling it, you affect the people of God positively. Na ukitimiza unafanya uguzo maishani mwa watu wa Mungu kwa njia nzuri. What I am doing now, Kile ninachofanya sasa, I am fulfilling God's purpose for my life. ninatimiza kusudi la Mungu maishani mwangu. In school, I was pursuing to be a medical doctor. Nikiwa shule nilikuwa nataka kuwa daktari And I put a lot of effort in science. na nikaweka bidii sana katika sayansi. Science subjects. Sayansi, masomo ya sayansi. Imagine today I was in Mama Lucy, Tazama leo ningekuwa pale Mama Lucy maybe waiting for any sick person. nikingojea nani mgonjwa. I would not make impact the way I am now. Singeleta unguzo vile inaleta saa hizi. Because I'll be outside the purpose of God for my life. Maana ningekuwa kando na kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. And now as I am fulfilling God's purpose for my life, Na sasa nikitumiza kusudi la Mungu maishani mwangu, people have been delivered here. watu wamekombolewa hapa. People have been restored. Watu wamerejeshwa. Lives have been affected positively. Maisha yameguzwa kwa njia nzuri. So success is you locating the purpose of God for your life. Kwa hivyo kufanikiwa ni kujua ile kusudi la Mungu kwa maisha yako. Giving yourself to fulfill it. Kujipeana kuitimiza And affecting the lives of people positively. na kunguza maisha ya watu wengine kwa njia iliyo bora. We established on Sunday Tukaangalia Jumapili that success is not an attainment. kwamba kufanikiwa si mali unafika mwisho. You don't graduate from the school of success. Hawezi ukasema umetimiza katika shule ya kufanikiwa. You can graduate from the university. Unaweza ukatimiza katika chuo. And you say, I was in the University of Nairobi. Unaweza sema nilikuwa katika chuo cha University But of you Nairobi. don't graduate from the school of success. Lakini usema katika ufanisi sasa nimetimiza, nimefika That mwisho. means success is not a destination. Maanisha ufanisi si mali unafikia kikomo. Success is commanding good results progressively. Ufanisi ni kule kuamrisha matokeo mazuri kila wakati. You keep on improving. Unaendelea kuwa bora zaidi. What was yesterday's success? Kilichokuwa ni ufanisi ya jana, If it will not be improved, kama hutaifanya kuwa bora, it will be today's failure. itakuwa ni kushindwa kwa leo. There are some houses in your village. Kuna nyumba pale kijijini mwenu. They used to say they are wonderful. Kitambo walikuwa nasema ndio nyumba nzuri. Today you can't say this is a beautiful house Leo huwezi sema hiyo ni nyumba nzuri. because it has been overtaken by time. Maana imepitwa na wakati. The path of the just, Proverbs chapter 4 verse 18, Methali 4:18, njia ya mwenye haki shines and keeps on shining more and more. inang'aa na inazidi kung'aa. So you are supposed to keep on shining more and more Basi unafaa kuendelea kung'aa na kung'aa zaidi until the perfect day. hadi mchana mkamilifu. Can I hear your amen, please? Nisikie amina yako. We also established the foundation of success. Pia tuliona msingi wa ufanisi. What is the foundation of success? Msingi wa ufanisi ni nini? Foundation of success is the knowledge of the truth. Msingi wa ufanisi ni kuwa na ufahamu wa ukweli. Say with me, knowledge of the truth. Joshua chapter 1 verse number 8. Joshua 1:8, This book of the law hiki kitabu cha sheria shall not depart from your mouth. kisitoke kinywani mwako. You shall meditate therein day and night, Utakitafakari mchana na usiku, that you may observe to do. ili utazame kutenda. To observe means to know. Kutazama inaambiwa ni
kuelewa. You will be able to know what you are supposed to do. Utaweza kuelewa unachohitajika kufanya. And after that, you shall make your way prosperous. Na baada hii utafanya njia yako iwe ni ya And kufanikiwa. you shall have good success. Na utakuwa na ufanisi mwema. Listen to me, child of God. Nisikize mtoto wa Mungu. The knowledge of the truth is the foundation. Ufahamu wa ukweli ndio msingi. This world will be shaken. Hii nchi itatingizwa. Hear me. Nisikize. You saw the other day after the announcement of the outcome of the petition. Uliona siku nyingine bado ametangaza matokeo ya maendeleo ya kotini. Up to now, Mpaka wa leo Kenya has lost over 130 billion. Kenya tumepoteza zaidi ya bilioni 130. Many businesses are shaken. Biashara nyingi zimetingizwa. Others are closing and running away. Wengine wanafunga wakiondoka. Stock market is completely affected. Stock market yetu imenguzwa kwa njia In the isiyofaa. book of Haggai, Katika kitabu cha Hagai, the Bible says, once again the Lord shall shake the heavens and the earth. maandiko yanasema Bwana tena atatingiza mbingu na nchi. That whatever can be shaken, Ya kwamba kile kinaweza tingika, whatever is shakeable, chochote kinaweza tingika, may be shaken. kiweze kutingizwa. Now what will remain Kile kitabaki is only the foundation. ni msingi tu. Is only that which is built on the solid foundation. Ni kile kimejengwa juu ya msingi ulio bora. What will remain Kitakachobaki is what is built on the solid foundation. ni kile kimejengwa juu ya msingi ulio bora. Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Mathayo 7:24 mpaka 27. Jesus speaking says, Yesu anasema a wise man. mtu aliye ni He says, mwerevu. who is a wise man? Mtu mwerevu ni nani? I said, a wise man Nasema mtu mwenye is hekima he who built his house on a rock. ni yeye anajenga nyumba yake juu ya mawe. The storm came. Wakati mawimbi The yanakuja, rain came. upepo unavuma, The rain came. mvua ukaja, And that house stood. na ile nyumba ikasimama. Who is a foolish man? Nani mtu He mjinga? built his house on the sand. Akajenga nyumba kwenye changarawe. The storm came likewise. Mawimbi yakavuma, The rain came. mvua ikaja, And the fall of that house was great. na ule kuanguka kwa ile nyumba kulikuwa ni kishindo kikuu. Now listen to me, child of God. Nisikize mtoto wa Mungu. That you are born again does not mean storms will not come. Ya kwamba umeokoka haimaanishi utapatana na changamoto. That you are going to church does not mean storms will not come. Kama unakuja kanisani haimaanishi utapatana na changamoto. Storms of life are coming. Changamoto za maisha zinakuja. But what matters is your foundation. Lakini kile cha maana ni msingi The wako. foundation is the word of God. Msingi ni neno la Mungu. It is the knowledge of the word. Ni ufahamu wa neno. You need the knowledge of the truth. Kuwa na ufahamu wa kweli. John 17:17, sanctify them by the truth. Yohana 17:17 watakaswa kwa ukweli. Your word is the truth. Neno lako ndio ukweli. Who is the word? Nani ndio The neno? word is God. Neno ni Mungu. So your foundation is God and His word. Kwa hivyo msingi wako ni Mungu na neno Your lake. business must be founded on the word and the truth. On God and on the word. Msingi wa biashara yako inafaa kuwa ni Mungu na neno lake. You need to be aware of the truth, child of God. Unahitaji kujua ukweli, mtoto wa Mungu. When there shall be casting down, Wakati kunakuwa na kushushwa chini, the Bible says you shall say there is lifting up. maandiko yanasema utasema kuna kuinuliwa juu. That is knowledge of the truth. Huo ni ufahamu wa ukweli. When people are being casted down, Wakati watu wanashushwa you chini, shall not agree with their going down. hautakubali na kushuka kwao. You shall create your own niche by declaring, I will rise up. Utapata mali pa kwa kusema mimi naenda Let juu. the poor say, I am rich. Maskini waseme mimi ni Let tajiri. the weak say, I am strong. Walio wanyonge waseme niko na nguvu. You need knowledge of God's word. Unahitaji ufahamu wa neno la When Mungu. there is an outcome of a plague Wakati kuna shida lolote limetokea and other people are going down, na watu wengine wanaenda you chini, don't agree with what is happening. haukubali na You kile agree kinaendelea. with the knowledge of the truth. Unakubali
ukikubali na kweli ya neno la Mungu, you shall know the truth, utajua kweli, and the truth shall make you free. nayo kweli itakuweka huru. You need what God says Unahitaji kila Mungu amesema concerning your life, kulingana na maisha yako, concerning your business, juu ya biashara yako, concerning your career, juu ya kazi yako, concerning your destiny, juu ya hatima and yako, stand on it firmly. na unasimama hapo. That is your foundation. Hiyo ndio msingi wako. Can I hear your amen? Amen. Can I hear your amen? Amen. Say with me, foundation. Your foundation is God Msingi wako uwe imara and the knowledge of God's word. na kuna ufahamu wa neno la Mungu. The blessing of the Lord maketh rich Baraka ya Mungu inatajirisha and adds no sorrow. na ileti uchungu. So after you have laid the foundation, Bado umeweka msingi, you need now to raise what you call pillars. unahitaji sasa kuinua pillars. Say with me, pillars of success. Pillars of success. Have you understood the foundation? Remember, it's the will of God for you to succeed. Msingi ni kwamba ni mapenzi ya Mungu wewe kusonga mbele na kunawiri. It is the will of God for you to make it in life. Ni mapenzi ya Mungu ushinde maishani. So from there now, raise pillars Kutoka pale unainua pillars where you should build your success on. ambapo sasa utajenga ule ufanisi wako. So what are these pillars? Hizi pillars ni gani? Pillar number 1, Ya kwanza, discover your purpose. elewa kusudi lako. You are not an happen chance on earth. Wewe haukufanyika hapa duniani kwa ajali. Sio kutukio. You are not an biological accident. Wewe sio tukio tu ya kibiolojia. You are the chosen of God. Wewe umechaguliwa na Mungu. The giver of life is God. Alinayepeana uhai ni Mungu. The reason why, even when you were not born again, Sababu ile hata kabla uokoke, the enemies were not able to destroy you. maadui hawakuweza kukumaliza. You know, my brother, you come from this land, that area, amen? They never succeeded to destroy you. Hawakuweza kukumaliza. Why? Kwa nini? Because God had a purpose for you. Maana Mungu alikuwa na kusudi juu ya maisha That's yako. why He protected you. Ndio maana alikulinda, He kept you, akakuweka that you may live to fulfill the reason as to why He created you. ili uweze kuishi kutimiza kusudi la maisha Are yako. we together? Tuko pamoja. Allow it to sink deep inside you, Ili liingie katika moyo wako. regardless of the challenges coming your way. Kusipojali changamoto unaopitia. Those challenges do not negate the purpose of God for your life. Hizo changamoto hazitoi ile kusudi ya Mungu maishani mwako. Look at this microphone. Angalia microphone. It was meant to help us communicate. Ili tengenezwe tusaidie kuongea vizuri. You can't tell me Huwezi the kuniambia manufacturer was wasting time mwenye kutengeneza alikuwa anaharibu wakati to manufacture this. kuitengeneza hii. A human being could not have wasted time to manufacture this mic. Mwanadamu hangeharibu wakati kutengeneza hii microphone. Now you can't tell me God was wasting time to create you. Sasa huwezi niambia Mungu alikuwa anaharibu wakati You kukuumba are wewe. here for a purpose, Uko hapa kwa kusudi, for a great reason. kwa sababu kuu. So key number one, you need to discover why you are alive. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima uelewe mbona mimi niko hai. Discover your purpose. Tabua kusudi lako. Ask God, Muulize Mungu, what do you have for me? uko na nini juu ya maisha yangu? Habakkuk chapter 2 verse 1. Habakuku 2 mstari wa kwanza. I will climb into my watchtower, Nitapanda kwenye mnara wangu and I will watch to see what he will say to me. na nitatazama kuangalia kile atakachonitumia. What will God say concerning your life? Mungu atasema nini kuhusu maisha yako? Why are you living? Mbona unaishi? Are you here for the sake of being here? Je, uko hapa tu sababu umekuja? You are here for a purpose. Uko hapa kwa kusudi? Martin Luther King Jr. said, Martin Luther akasema, a man without purpose mtu ambaye hana kusudi is a disaster going somewhere to happen. ni ajali ambayo itatokea mahali. He can do anything. Anaweza fanya chochote. You need to know your purpose. Unahitaji kujua kusudi Dr. lako. Miles Monroe of his blessed memories Dr. Miles Monroe said, akasema, where purpose is not known, mahali ambapo kusudi halijulikani, abuse is inevitable. kuna kutumika vibaya. Ask God, why am I alive? Uliza Mungu, mbona mimi niko hai? What do you have for me? Umeniumba nifanye kazi gani? Look inside yourself. Jitazame ndani yako. You are talented. Uko na kipawa. You are gifted. Uko na vipawa. Matthew 25 verse 14. Mathayo
5:14. 25 verse 14. 25:14. The kingdom of heaven is likened to a man Ufalme wa Mungu unalinganishwa na mtu who called his servants ambaye aliita watumishi wake and gave them talents. na wakapatia talenti. To one he gave 5, Mmoja akapatia to 5, another he gave 2, mwingine akapa 2, to the other one he gave 1, mwingine akapewa 1. to everyone Kwa kila mmoja according to his ability. kulingana na uwezo To wake. everyone. Kwa kila mmoja. Say with me, everyone. Everyone. So every one of us has been given something. Kwa hivyo kila mmoja wetu amepewa jambo. You are gifted. Umepewa You are kipawa. talented. Umepewa talent. But have you ever been serious with your life? Lakini mbona hujamaanisha na maisha Let me yako? ask you that question. Nikuulize. Have you ever been serious with your life? Umewahi kuwa unamaanisha na maisha To yako? ask yourself, how am I gifted? Kujiuliza mimi niko na kipawa How gani? am I talented? Niko na talanta gani? Many of you are busy looking for a job Wengi wenu mko nataka kutafuta tu kazi ya while you are kuandika. supposed to be an employer of labor. Ili hali unafaa kuwa ukiandika watu wengine kazi. Same be God. Bwana Ask abarikiwe. yourself life searching questions. Jiulize maswali ambayo yatakusaidia kujielewa maisha yako ni ya muhimu gani. Where do I have passion for? Ni wapi ambayo nimepewa niko na moyo wa kutenda kazi kwa urahisi. Jesus was consumed by the zeal of the Lord's house. Yesu moyo wake ulikuwa umejaa upendo wa nyumba ya Bwana. That zeal consumed him. Huo upendo wa kufanya kazi ya Mungu. Where is your zeal? Wewe upendo wako uko wapi? Where is your passion? Unajitolea kutenda kazi wapi? What do you hate most? Ni kitu gani ambacho unachukia? These are pointers to what you are called to do. Hizi vitu zitakuelekeza kuelewa kusudi la maisha yako. Pillar number 2. Jambo la pili. Pillar number 2 Pila ya pili is information. ni kupata ufahamu. Someone shout information. Now, don't confuse this information with the foundation. Usichanganye kuwa na ufahamu na ule msingi. Foundation is the knowledge of God and His word. Ule msingi ni kuwa na hekima ama kuelewa kwa neno la Mungu. But pillar number 2 is information concerning your venture. Lakini pila ya pili ni kuwa na ufahamu kuhusu ile kazi unaenda kufanya. At the root of every transformation Katika mzizi wa kila kubadilishwa is information. kuna ufahamu. At the root of every revolution is revelation. Kwa msingi ya kila mabadiliko ni ufahamu. You need knowledge. Unahitaji ufahamu. Shout knowledge. Knowledge. And not just knowledge, but facts. Facts. Na si ufahamu tu, lakini kuwa na ule ufahamu wa kindani, mambo ambayo unaelewa. Where can I get these goods I'm selling? Ni wapi naweza pata hizi bidhaa za kuuza Cheaper, better. ambapo ni pesa kidogo lakini ni nzuri, Cost effective. ambapo itanipatia Where faida. will I sell them? Nitaziuza wapi? How can I improve my profitability? Inawezaje fanya nikuwa napata faida zaidi? Am I speaking to someone? Nanenea mtu. Last night I was speaking, I was reading a story of a certain man. Jana usiku nilikuwa nasoma story ya mtu fulani. Was a old timer. He went to sailing in the deep sea with a young man. Alikuwa na mashua, And akaenda kwenye bahari. They went to the sea. Akaenda kwenye bahari. And while they were sailing in the deep sea, Walipokuwa kwenye bahari, he saw a leaf floating on water. akaona tawi likienea juu ya maji. And he called the young boy. Akaita ule kijana. Do you know anything about biology? Kama unajua kitu chochote kuhusu biolojia? The young boy said no. Kijana akasema hapana. The old timer told the young boy, you have lost 25% of your life. Huyu mzee akamwambia kijana, umepoteza 25% ya maisha yako. As they were moving, Wakiendelea, he collected a small stone from the floor of the boat. kwenye ile mashua akachukua mawe ndogo ilikuwa pale ndani. And he asked the boy, Kauliza kijana, do you know anything about geology? unajua kitu yote kuhusu jiolojia? And the boy said no. Kijana akasema hapana. The man declared his verdict again. Akatangaza tena, 25% of your life you have lost. umepoteza tena 25% ya maisha yako. As they were sailing, Wakiendelea tena kwenye bahari, night was falling. usiku kaanza kuingia. He saw the stars. Akaona nyota. And he asked the boy,
Akauliza kijana, do you know anything about astronomy? unajua kitu yote kuhusu astronomy? And the boy said, no. Kijana akasema hapana. And the man said, 75% of your life is lost. Akamwambia sasa 75% ya maisha yako imepotea. And as they were sailing, Na wakiendelea bado, storms in the sea mawimbi kwenye bahari began to rise. yakaanza kuinuka. And the boy asked the old man, Na yule kijana akauliza mzee, you know anything about me? unajua yote kuhusu kuogelea samani? And the old man said, I don't know. Yule mzee akasema sijui. Now it was time for the boy. And Sasa he declared to the man, you have lost your life. kijana sasa akamwambia mzee, sasa umepoteza maisha yako. And the boy dived into the sea and swam to the shore of the sea. Kijana yeye akaingia akaogelea na akatokea ule upande mwingine. And that was the end of the old man. Na ule mzee aliishia pale. Success Ufanisi is not about knowing physics, sio kujua physics chemistry and biology. ama kemia ama biolojia. It is knowing what to do to have exploits in life. Ni kujua kile unahitaji kutenda ili ushinde maishani. We have so many professors who are failure in life. Tuko na maprofesa ambao wameshindwa maishani. Go for knowledge. Enda kwa hekima. Get information concerning your venture. Tafuta ufahamu kwa ile kazi wewe unayofanya. What can I do to rise in life? Naweza fanya nini niinuke maishani? Can I hear your amen? Nisikia amina yako. I was reading the story of Benjamin Franklin. Nilikuwa nasoma historia ya Benjamin Franklin. This man had 2 years of formal education. Huyo mtu alikuwa amesoma miaka 2 tu shuleni. He never knew how to write, how to read. Hakujua kusoma ama kuandika. His wife taught him how to study, how to read. Mke wake ndo alimfunza njia ya kusoma. He bought books. Akanunua vitabu. He began to train himself, Akaanza to kujifunza. equip himself. Akaanza kujijenga. That man rose to become a philosopher in America. Huyo mtu alinuka kuwa mtu wa philosophy katika Amerika. Single-handedly, alone, he negotiated with the French government to support them for the freedom of America. Peke yake akaongea na French government ili waweze kuwasaidia wapate freedom yao. He rose to build a university. Akainuka kujenga university. He began as an academy. Ikaanza kama academy. Now it's a university called is it Pennsylvania? Saidia mimi hiyo jina kubwa. Sasa hivi imeinuka kuwa ni chuo. University. Kuwa ni chuo. A man who knew not how to write. Mtu ambaye hakujua kuandika. He built himself. Alijijenga mwenyewe. Begin to build yourself. Anza kujijenga. Get information. Pata ufahamu. Go for knowledge. Enda upate ufahamu. Talk of Richard Branson, I told you on Sunday. Zungumzia Richard Branson. The owner of the Virgin Airlines. Mtu ambaye anamiliki Virgin Airlines. That man dropped from school when he was 19 years. Alitoka shule akiwa miaka 19. But he began to sell newspapers. He was a newspaper vendor. Akaanza kuuza gazeti. Until one day he came across a small book, an economics book called Small is Beautiful. Mpaka siku moja akapata kitabu kidogo ya economy ilikuwa inaitwa Kidogo ni Nzuri. He got that information. Akapata ule ufahamu. From it he has built businesses, empire. Kutoka pale amekuwa na biashara zake nyingi. Some years ago he was rated the 11th richest Briton. Miaka 11 imepita alikuwa ni mtu wa 11 tajiri katika Britain. 11th richest Briton. Mtu wa 11 How did tajiri. he rise? Aliinuka haji By information. kupitia ufahamu. You are selling skuma, manyanya, lakini vile unapanga zinakaa kama zinatoroka. How do you expect to prevail Utasonga mbele namna in gani? such a competitive world? Katika nchi kama kila mtu anafanya bora. Get information. Pata ufahamu. The right information for your task. Ufahamu unaofaa kwa ile kazi Now yako. every time I have a theme. Kila mwezi Every niko na month theme. we have a theme. Kila mwezi tuko na mada. Not, I don't rely on the Bible alone. Sitazamii Biblia peke yake. As I'm studying the Bible, Ninapoandika I'm maandiko, studying other books pia nasoma vitabu vingine that will make me relevant. ambavyo vitanisaidia kuwa ninawafikia If wote. you are not current, you cannot flow. Kama ujui mambo yanayoendelea sasa hivi huwezi ukasonga mbele. Amen. Amen. If you are not current, Kama you ujui can't mambo flow. ya sasa hivi huwezi ukasonga You mbele. can't flow. Hauwezi songa mbele. Date your mind.
Ingia katika akili yako. I said in the first service here, Sema katika ibada ya kwanza, Africa has remained down Afrika imebaki chini because we put leadership in the hands of people who don't know anything, maana tunaweka uongozi kwa mikono ya watu ambao hawajui lolote, who have not developed their mind. ambao akili zao hawazifanyia kazi. And that's why Africa has remained behind. Na ndio maana Afrika imebaki chini. We need to rise Tunahitaji kuinuka in Jesus' name. kwa jina la Yesu. Say with me, information. Information. Go for it. Go for it. Endea ufahamu. How do you get it? Utapata ufahamu njia gani? By study. Kwa kusoma. 2 Timothy 2:15. Timotheo wa pili 2:15. I want to finish because I want us to pray. Nataka kumalizia maana nataka tuombe. Study to show yourself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of the truth. Study. Say with me, study. Study. You do what? Study to prove that you are qualified. Relate with the wise. Ukae na watu ambao wana hekima. Consult those who know. Uliza wale watu wameenda mbele. There are people who have made it in your area. Kuna watu tayari wameshinda katika ile area yako. Ask them questions. Waulize maswali. Jesus, in fact, at the age of 12, Yesu akiwa miaka 12 found him in the temple, walimkuta hekaluni. seated among lawyers and doctors, Amekaa katikati ya maloya na madaktari. asking them questions. Akiwauliza maswali. Am I communicating? Je, tunaeleweka? Am I communicating? Tunawasiliana? Some of you are the Alpha and Omega. They know everything. Wengine wetu sisi ndio Alpha na Omega, unajua kila kitu. And with the whole you know, you are still failing. Na vile unajua kila kitu bado unashindwa. Give yourself to learn. Jipeane. There is kusoma. someone better than you. Kuna mtu aliye bora kuliko wewe. Learn from that person. Jifunze kutoka kwake. Isaac Newton said, Isaac Newton akasema, if I saw the rest of the people, kama niliona mbele ya zaidi ya watu wengine, it's because I climbed on the shoulders of those who went ahead of me. sababu nilikanyanga mabega ya wale walienda mbele yangu. Climb on their shoulders. Panda kwenye mabega yao. Don't be the Alpha and Omega of your life. Usikuwe Alpha na Omega wa maisha There are yako. many things you don't know. Kuna vitu mingi ambavyo Give haujui. yourself to learn Jipeane kusoma. concerning marriage, Kuhusu ndoa. concerning business, Kuhusu biashara. concerning studies, Kuhusu masomo. any area of your life. Eneo lolote la maisha yako. I am learning from people. Mimi najifunza kutoka kwa I am watu. reading their books. Nasoma vitabu vyao. Number 3 pillar. Pila ya 3. Develop your character. Fanyia kazi tabia yako. Say with me, character. Character. Now I want us to read 1 Corinthians chapter 9. Let's go there. Soma wa Korintho wa kwanza 9. Verse 25. Mstari 25. And every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible. Na kila ashindanaye katika michezo ujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji hiharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Verse 26 read. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Verse 27. Bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. You put yourself under control. Unaweza kuangalia maisha yako inaenda kwa njia In gani. fact, if you don't put bounds on your life, you become a bondage. Kama utaweka control katika maisha yako, unakuwa ni shida. You become a bondage. Unakuwa kwenye utumwa. So you need to develop your character. Unahitaji kuangalia maadili Not yako. everything you see, you say. Sio kila kitu unaona unasema. Not everything you must be involved. Sio kila jambo unafaa kuingililia. You are everywhere without developing your character. Unapatikana kila mahali na uangalie maadili yako. Let me say, a successful pursuit of your goal demands you keep your body under control.
Ili uweze kufikia ile goal yako umeweka maishani, lazima ukuwe na dhibitisho katika maisha yako. Uwe You na put yourself control. under control. Unakuwa na control katika maisha yako. Most failures in life, Watu wanaoshindwa maishani, most of them are not lacking ability. wengi wao sio kukosa uweza, They are lacking character. wanakosa tabia nzuri. Unaanzia kabiashara kadogo, sasa ni 200 tu umepata, lazima uonje chips ya kila street Nairobi. Unaingia wacha nje ya Moi Avenue, ni nje ya Kenyatta. Sasa unamaliza whatever little you had. No. Put yourself under control. Ukuwe na control katika It's not maisha. everywhere you are supposed to be seen. Sio kila mahali unafaa kutokea. Mimi kama mchungaji wenu ukutanie na mimi kule Muthurwa, ninazungusha mahindi. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Zungusha mahindi. Hiyo sio dhambi, lakini I must develop myself. There are some areas you will not find me. Kuna eneo zingine utanipata. There are some issues you can't find me commenting. Kuna vitu ambavyo utakuta nikisema juu yake. But everything, even things you don't know. Kila kitu unataka kusema tu. Discipline your tongue. Ukuwe na tabia ya kinywa chako. Discipline your tongue. Kuwe na tabia ya kile unanena. Discipline even your eating habits. Hata jinsi unavyokula. Ni wewe unakula kondoo, unakula nguruwe. Sasa wewe, hii mafuta utapeleka wapi wewe? Amen. Amen. Discipline your eating what? Habits. Put yourself under control. Ukuwe na control katika maisha yako. In fact, you need to control also what you are. Hata mafikra yako pia unayatazama. Someone said, when you sow a thought, Mtu akasema wakati unapanda fikra, you will harvest an act. utavuna tendo. When you sow an act, Ukipanda ile tendo, you will harvest an habit. utavuna tabia. And when you sow an habit, Na ukipanda ile tabia, you will harvest a character. utavuna maadili yako. And when you sow a character, you will harvest your destiny. Na ukipanda maadili yako, utavuna hatima So yako. your destiny is as a result of your thoughts. Kwa hivyo hatima yako inaanzia pale nyuma kwa wazo lako. You need to control what you think. Unahitaji kutazama kile unafikiria. Don't allow nonsense get into your mind. Usikubali mambo yasiyo na maana yaingie katika akili yako. Mwingine alishtuliwa na Mungu akifikiria siku ya leo vile nimeanza kuinuka namna hii, ningekufa. Rais anaweza kuja kwa mazishi. Sasa ilibidi Mungu wewe unafikiria nini? Vitu vingine unafikiria ni mbaya. Amen. Acha kufikiria ati unakufa. Ndugu mwingine aliulizwa na best couple, wow, ni vizuri pia muwazane nani atazika mwingine. Sasa ndio mnajiandaa kuingia kwa ndoa, mwanze kuwaza nani atazika mwingine. That's wickedness. How can you begin to think of nani atakuma? Of course mkianza kuwaza hivyo, mama atakwambia tafadhali wewe kufa nini mapema. Unajua mimi naweza linda watoto. Na mwambie hapana, ni mimi niko na kazi, wacha. You find yourself thinking nonsense. Control what you are thinking. Tazamia mawazo yako. Can I hear you? Amen. Say, I develop my character. I'll develop my character. Yes. There are many people Kuna watu wengi who were a success, ambao walikuwa wamenawiri but now mbele, they are failing lakini sasa wanaendelea because kushinda. they stopped to do what they were doing before. Maana waliacha kufanya kile walikuwa wanafanya hapo What mbeleni. made them rise? Kilichofanya wainuke They maishani, have stopped doing it. waliacha kuifanya. Ask your neighbor, what are you doing to rise? What are you doing to rise? I hope you are still doing it. I hope you're still doing it. Man, are you ashamed? Hubiria Speak to mtu, someone. muuliza mtu, What were you doing before that you may rise in life? It is Pastor speaking. Amen. amen. I hope you are still doing. I hope you're still doing that. Hallelujah. Hallelujah. Number 4 pillar Pila ya 4 is diligence. ni kuwa na bidii. Say with me, diligence. Diligence. The only substitute of hard work is hard life. Ile kitu unaweza ondoa kufanya bidii upate ni kuwa na maisha mangumu. If you stop working hard, Ukiacha kufanya kazi kwa bidii, if you stop working hard, ukiacha kufanya kazi kwa bidii, you can't escape hard life.
Huwezi ukaondokea maisha mangumu. So what I will advise you this afternoon, Kwa hivyo kile naweza elekeza jioni ya leo, your assignment become a task. wacha ile kazi uko nayo uwe umejitolea kwake. Let that assignment become a task. Wacha ile jukumu yako ikuwe ni kazi ambayo umejitolea. A task is something you cannot do without. Jukumu lako ni jambo huwezi fanya bila. Let it become a necessity. Iwe ni jambo la lazima. Say with me, I must do it. Must do it. I must do it. I must do it. I must do it. I must do it. A necessity. A necessity. You must do what? Do it. You are taking your work as convenience. Watu wengine chua kazi yako ni kama si lazima. Imagine if you came for Sundays the way you are seated here. Tazama umekuja ibada kama vile umekuja leo. No preacher. Hakuna mhubiri. You call me. Utanipigia. I'm taking a cup of tea, Hilton. Na ukipigia askofu anakuambia na kunywa chai hapa Hilton. That's taking the workers are by the way. Unachukua ile kazi ni kama si lazima nifanye. Take what you are doing serious the way I'm taking what I'm doing serious. Ile kazi yako ifanye ni lazima utende. You must prove to God that you are due for promotion. Lazima uonyeshe Mungu niko tayari kupandishwa He cheo. gives you a small business and you are busy wasting the business asking God, what is this? Mungu anakupea biashara, unaanza kuuliza Mungu, hii biashara ni kidogo, sasa hii ni nini umenipea? And it goes away. Na inaondoka. Because you have wasted it. Maana umeharibu. There is no way we will command attention as a church if we are not working. Hakuna vile tutavutia attention kama kanisa kama hatufanyi kazi. We must work. Lazima tufanye kazi. Say with me, we must work. We must work. We must do what? Work. I am not a failure. I am not a I am a success. I am a success. In the name of Jesus, In the name of I come against I come against every covenant every covenant against my life. against my life. Ninakuja kinyume Ninakuja na agano zote, na agano zote kinyume na maisha yangu, kinyume na maisha yangu. agano za magonjwa, Agano za agano za kifo, agano za mchanga, agano za umaskini, agano za kushindwa, funjika sasa in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, I break evil covenants, covenants of failure, covenant of sickness, covenant of death. Funjika sasa katika jina la Yesu. Inua sauti yako sasa, anza kuvunja agano kinyume na maisha yako. In the mighty name of Jesus, I break every covenant against my life. I break in the mighty name of Jesus. Every covenant against my destiny, I break in the mighty name of Jesus. I break every covenant operating against my life. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, I break every evil covenant, covenant of poverty, covenant of sickness, covenant of death, premature death, covenant of the enemy. Be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I break evil covenants. I break covenants of poverty, covenant of stagnation, covenants of retardation, failure. Be destroyed. Holy Ghost, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, welcome Holy Ghost, welcome Holy Spirit, welcome Holy Spirit, welcome Holy Spirit, welcome Holy Ghost, welcome Holy Ghost. Rabu shahagata sakapa, ziala la babu shalala baba, ziala la babu shalala baba, ziala la babu shalala baba, ziala la babu shalala baba. Break covenants of the dust. Break those covenants by the blood of Jesus. Someone declare fire. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Get hold of your neighbor's hand. Shika mkono wa jirani yako. There are some demonic padlock. I've already seen them before, earlier. Kuna kufuli za kishetani nimeziona pale awali. Locking destinies. Ambazo zimefunga hatima. I want us to command those bondages. Nataka tuamurishe hizo kufuli zifunguke. Say with me, break by fire. Break by fire. Demonic padlock. Demonic padlock. Break by fire. Break by fire. Kufuli za wachawi. Kufuli za wachawi. Funguka sasa. Na ufunjike funjike. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Lift up your voice. Command. Command the demonic padlock. Command. Unlock by fire. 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 Loose. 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 Shagabalaba. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost fire. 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 Somebody declare fire. Declare fire. Declare fire. Declare fire. Declare fire. You sickness. Come out. Sickness. Out. Cancer. Cancer. Out. HIV AIDS. Out. Out. High blood pressure. Diabetes. Anemia. Out. Typhoid. Out. Command sickness. Command sickness. Command sickness. Lose my life. Lose my destiny. Lose my life. Come out. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. In Jesus' name. Sema kwa sauti. Kila madhabahu ya wachawi, ya waganga, madhabahu ya kiukoo inayofunga maisha yangu, pasuka sasa. Niachilie sasa katika jina la Yesu. Nataka ufunje madhabahu aina ngapi? 3. Madhabahu ya kwanza ya waganga. Sema waganga. Madhabahu ya waganga, pengine kule ulinjipeleka ukatibiwe, uliacha alama zako huko, uliacha vitu yako huko, ama kwa na kuendea kwa waganga cha yako, ama wakapeleka pesa. Wengine wenu umekaukiwa maana pesa ilipelekwa huko, iko kwa ile madhabahu. Hiyo madhabahu ichomeke. Are you ready? Ndio naona watu wengine wenu mkienda nyumbani wakati wa Christmas, mnarudi unakuta kazi iliisha. Kwa nini? Ulienda ukanulia mchawi kule chai. Unaombea kunywa hii kachai. Kumbe amechukua hiyo pesa, anasema wewe unajiringanga, tutaona. Anapeleka huko, anaenda kuchawi. Lazima hiyo pesa Mtazamaji wetu, we've been watching. tunashukuru Mungu umekuwa mkitazama. The Lord bless and increase you. Bwana wabariki na wazidishie. Born again. Kama hujaokoka, you need to pray this prayer with me. unahitaji kuomba ili ombi pamoja nami. Say, Lord Jesus, Sema, Bwana Yesu, I come to you. naja kwako. I welcome you into my life. Na kukaribisha maishani mwangu. Forgive me of my sins. Nisamee dhambi zangu. Make me a new creation. Nifanye kiumbe kipya. From today, kutoka I leo, am born again. nimeokoka. I am forgiven. I'm a Nimesamehewa. child of destiny. Mimi ni mtoto wa In hatima. Jesus' name. Kwa jina la Yesu. You are now born again. Sasa umeokoka. We welcome you to worship with us Tunakaribisha uabudu nasi at God's Light Christian Church, katika God's Light Christian Church, GLCC Umoja Inako. GLCC Umoja Inako. We are along Moin Drive, Tuko katika barabara ya Moi Drive, near Jessica Supermarket. karibu na Jessica Come Supermarkets. and worship with us. Karibu na uabudu pamoja nasi. First service 8 a.m. in the morning Ibada ya kwanza inaanza saa 2 asubuhi on Sunday. Jumapili. Second service 10:30.
Ibada ya pili saa 4:30. English interpreted in Swahili. Ambayo inatafsiriwa kwa Kiswahili. The Lord bless you. Mungu abariki. Peace of God. Amani ya Bwana. Church, let's wave our viewers. Kanisa tuwasalimie watazamaji Jesus Christ. kwa jina la Yesu. Just rotate around. Amen.